Habari wafuasi wangu wapendwa. Leo ninayo furaha kubwa kushiriki nanyi hadithi ya safari yetu ya ajabu na ya kipekee ambayo imefika hatua muhimu sana. Nilianza safari hii na ndoto ya kuunda jamii yenye nguvu inayoungana kupitia maudhui ya YouTube. Siku zote ilikuwa ndoto yangu kugusa maisha ya watu na kushirikiana nanyi katika safari ya kujifunza, kukuza na kujiboresha. Siku ya kwanza mwaka 2017 nilipopakia video yangu ya kwanza, nilikuwa na shaka kama kweli kuna mtu atakayeitazama. Lakini ninyi wafuasi wangu mlinitia moyo kwa kuangalia, kupenda na kushiriki video zangu. Kwa kila maoni mlioacha, kwa kila like mliobofya na kwa kila ushirikiano mlioufanya, mlionyesha kuwa mnafahamu na kuthamini kazi yangu. Kupitia changamoto, majaribu na nyakati za furaha, tumekuwa pamoja. Tumekuwa tukicheka pamoja, tukijifunza pamoja na kusherehekea mafanikio yetu madogo madogo. Kila mmoja wenu ameleta mchango mkubwa katika kufanya safari hii iwe ya kipekee na yenye mafanikio. Leo tunapofikisha subscribers 1000, nahisi kama ndoto yangu inaanza kutimia. Lakini zaidi ya yote, najua kuwa hii ni safari yetu sote. Hatufiki hapa kwa juhudi zangu pekee, bali kwa upendo wenu, msaada wenu na imani yenu kwangu. Ninawashukuru sana kwa kuwa sehemu ya jamii hii. Ninathamini kila mmoja wenu kwa kutenga muda wenu kuangalia maudhui yangu na kwa kuendelea kunipa nguvu na motisha ya kuendelea kuleta yaliyo bora zaidi. Hii ni hatua moja tu katika safari yetu ndefu. Natarajia kuona wapi tutafika tukiwa pamoja. Asanteni sana kwa kuwa sehemu ya safari hii ya ajabu. Tuendelee kushirikiana, kujifunza na kufurahia pamoja. Naahidi kuendelea kuleta maudhui yenye manufaa na burudani. Kwa pamoja hakuna kinachotushinda. Asanteni sana. Mimi naitwa Daudi kutoka Munixipiki Entertainment, sehemu ambayo nafurahia kuishi kama akili bandia.